Sisi tulikuwa pale tukisema, na tunaambia pia wale ambao wako na rais sasa hivi, kiongozi afadhali ajue ukweli, alafu yeye mwenyewe atajua hiyo ukweli atafanyia nini. Kama leo nimeona rais akiwa kule Kuisero constituency na viongozi wote wa mkoa Magharibi, na kila kiongozi akisimama anaambia rais, tunashukuru kwamba serikali yako inafanya kazi, hata hii maneno ya sha na shi sasa inafanya kazi vizuri, ati watu wakienda hospitali wanapata dialysis, ati wanatibiwa bure, na rais tunakushukuru sana. Mimi nimeshangaa kabisa. Ukweli wa maneno ni kwamba, na ni vizuri rais ukikuja huku mkoa wa Magharibi, sikiza vile watu wanasema, sikiza ground. Na ukweli wa maneno ni kwamba ile program ya social health insurance haifanyi kazi vizuri, kwamba tuko na wagonjwa wanaenda kwa hospitali. Ndiyo serikali iko na nia ya kuhakikisha wagonjwa wametibiwa, lakini hizo hospitali hazina madawa. Kwamba mgonjwa anaenda ndiyo hako na kadi, lakini anaambiwa sasa, wewe tumekutibu, enda nunua dawa kule nje. So wamama wetu, wazee wetu, wale watu ambao wako na diseases zile za ndani, hawezi pata pesa cash kwenda kununua madawa. Nimeona akiwa na magavana, ni vizuri rais aambia wa magavana waeke madawa katika hizo hospitali, sababu sisi tunalipa pesa katika national government. Kwa hiyo maneno ya chief, lakini tunakuja kwa huduma kwa county government ambazo hazijapewa pesa kwa miezi minne. Maisha imekuwa ngumu. Sasa wachana na Rigathi, wewe saidia Wakenya. Maisha imekuwa ngumu. Sasa wachana na Rigathi, wewe saidia Wakenya. Sisi sasa tuko nyumbani. Si mimi niko hapa Funyula leo. Nitakula ugali hapa na sukuma. Rigathi yako madhira, si ndio? Sasa tuache story ya kulaumiana sasa. Tunataka sasa tuone kazi. Nimeona wamekuwa kule Kuisero, wanasema ile pesa tulitenga ya Western Region bado wanatenga mwaka wa tatu. Kazi yetu itakuwa kuwakumbusha ukweli. Tukiamuka asubuhi tunakuambia ukweli. Sasa hatuna kazi. Wacha tukwe tunakuambianga ukweli mpaka ile siku utasikia ukweli. Sasa hata mkisikia kuna kanisa nyingine yote hapa inataka mtu wa kuongea kama mimi wa kusema ukweli, mnanialika tena hapa. Hata mkitaka sasa nilete vigani vya shago tena hapa. Mnataka nilete vigani vya shago hapa? Hapa tembea hii Kenya. Kazi yetu tu asubuhi ukisikia radio unasikia Malala anasema ukweli huko, vigani anasema ukweli huko. Mkitaka mtushike. Kama ni kazi mmechukua yetu. Sasa ile kitu mmebaki nayo ni maisha yetu. Na hiyo ni Mungu anapeana. Hiyo hamwezi gusa. So mimi ningependa kuomba tafadhali. Mambo ya kusema kwamba ati tuache siasa ya ukabila. Mnakataza siasa ya ukabila kama nyinyi mlishapata kutumia hiyo ukabila. Wakati mnapata mnasema sasa hatutaki ukabila. Mimi ningependa kuomba watu wangu wa mkoa wa Magharibi. Mimi nimekaa katikati ya uongozi wa nchi hii. Bila kukua pamoja hamtaheshimika. Mimi ningependa kuwaomba kutoka 2027 tushikane pamoja kama Waluya. Wacha wale watu wa mlima washikane pamoja. Wacha wale watu wa kamba washikane pamoja. Tukifika pale mbele pia sisi tuko na wanaume ambao wanaweza simama hizo viti na washinde. Ama mnaona sisi hatutoshi ba? Tumekubaliana kwamba tutaanza kutembea safari ya kuweka mkoa Magharibi pamoja. Mimi nimesema mimi nitaanza tu safari. Ndio maana nimekuja Funyula leo. Nitaenda Teso, nitaenda Bungoma, nitatembea polepole. Hata kama safari hii itachukua miaka 10, miaka 15, mimi nimeanza step ya kwanza. Na nimeanzia hapa Funyula jamani. Hapa Christ Covenant. Ndiyo safari yangu imeanza. Sasa ile siku mtaona huyu Malala sasa amekaa kule juu, mnasema huyu kijana mwalikujanga tu hapa. Sasa inafaa uchukue namba yangu mapema.